Maleo hii kesi kuhusu tohara kwa wanawake inaendelea ikiwa ni siku ya pili. Na mtazamaji, kwa tarehe 4 Oktoba mwaka wa 2011 kipengee hiki kilianza kutumika kirasmi na ikawa sheria na kusemekana ya kwamba amna mwanamke yote ambaye atakuwa anapasha tohara. Lakini sasa hivi Daktari Tatu Kamau aliweza kufika mahakamani na kusema kwamba huu utamaduni mwingine unaruhusu tu wa Kenya waweze kupashwa tohara. Rais Uhuru Kenyatta aungana na viongozi wengine wa Afrika Urusi kujadili amani ulimwenguni. Kumbuka sasa hivi viongozi hawa wameweza kukuja pamoja kule Urusi na kujadiliana masala tofauti tofauti kuhusiana na bara Afrika. Lakini mtazamaji, kumbuka kitu ambacho tukimeweza kuguziwa kwa undani sana ni swala la ugaidi na vile vile jinsi ambavyo inchi zitakuwa zinafanya biashara. Mtazamaji, ni taarifa ambayo inchi ya Urusi imeweza kusema kwamba wanafurahia ule mpenyo ambao wameweza kupata humu Afrika na watafurahia sana jinsi ambavyo watakuwa wanafanya biashara pamoja. Na sasa hivi nilikuarifu hapo awali kwamba mwanahabari wetu Zablon Masharia yupo katika chuo kikuu cha Kenyatta hapa katika kaunti ya Kiambu, na tulikuwa tunazungumza naye moja kwa moja sasa hivi aweze kutu